Ebwana, hii ni nje ya box ya Gama Media na mimi ni wa kimataifa Kenneth Malila. Niko hapa kuhakikisha kwamba unapata mastori mazito, mastori manene kutoka nje ya mipaka wa Tanzania. Sasa bila kupoteza wakati, tuanze pale katika jiji la Paris ambapo tunaona ngoma imeinama au tunaweza tukasema kwamba shilingi imesimama kati. Shida ni nini? Kylian Mbappe routine rasmi mkataba wake utatamatika Juni mwaka 2024. Na hili limekuja baada ya ile deadline ya kuextend mkataba wa mwaka mmoja Julai 31 kutamatika. Wakati Mbappe anasaini mwaka jana mkataba wa miaka mitatu na Paris Saint-Germain, ilikuwa kwamba mkataba ule utakuwa wa miaka miwili na mmoja Mbappe yeye ndiye atakayeamua either kuongeza au la. Na deadline ya kuongeza huo mkataba mwingine ilikuwa ni Julai 31. Na Julai 31 imeshapita. Kwa hiyo kwa sasa Mbappe itabidi autumikie mkataba wake wa mwaka mmoja uliobakia Paris mpaka mwaka 2024. Wapi anapoelekea? Hiyo ndio kila mtu anatamani kujua. Na Paris Saint-Germain wenyewe wamemweka sokoni mchezaji huyo kwa dau la paundi milioni 250. Dau ambalo timu nyingi kutoka Saudi Arabia wameshalifikia, lakini mchezaji hayupo tayari kwenda kucheza Saudia. Mbappe yeye kama yeye anachokitaka ni kubakia barani Ulaya. Sasa PSG kupitia kwa rais wao Nasser Al-Khelaifi wanadai kwamba tayari Kylian Mbappe ameshafanya makubaliano na Real Madrid kwamba mwakani ataenda bure. Sasa wao hawataki Kylian Mbappe aondoke bure na wamesisitiza kwamba Mbappe anauzwa. Mbappe anauzwa. Hakuna timu duniani itakayoweza kumwachia mchezaji kariba ya Kylian Mbappe aondoke bure. Hayo ni maneno ya Nasser Al-Khelaifi, rais wa klabu ya PSG. Ni mgogoro mzito kweli kweli. Kwa hiyo na mpaka sasa tunapoongea ni kwamba Kylian Mbappe hayupo katika mipango ya klabu ya PSG. Unaweza ukaona ni PSG wapo serious kwa namna gani. Lakini Mbappe mwenyewe anasemaje? Mbappe anasema kwamba mimi nataka niutumikie mkataba wangu, hataki kuondoka, hataki kwenda popote. Japokuwa PSG washapenyezewa nyepesi kwamba mchezaji huyu anakwenda katika klabu ya Real Madrid. Nini kitatokea? Mimi na wewe tutabakia kuwa mashuhuda kushuhudia hii drama ya Kylian Mbappe na PSG itaishia wapi. Lakini sisi kama Gama Media bado tutaendelea kukujuza. Nikutoe hapo, nikupeleke moja kwa moja katika jiji la Manchester, katika klabu pendwa, mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya Uingereza, Manchester United. Taarifa nzuri ni kwamba wakati wowote kuanzia sasa Rasmus Hojlund, striker la boli, striker la kufosi, striker la mpira, anaweza kafanyiwa vipimo vya afya na kutambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa Manchester United. Mabao 9 katika mechi 32 akiwa na klabu ya Atalanta ya nchini Italia. Ndivyo vitu ambavyo vimeivutia klabu ya Manchester United na kumsajili Rasmus Hojlund. Paundi milioni 75 za Kiingereza, zaidi ya bilioni 200 za Kitanzania, zinampeleka katika jiji la Manchester. Na Manchester United kwa muda mrefu sana wamekuwa hawana striker namba 9 mzuri tangu walivyoondokaga wakina Robin van Persie na wakina Wayne Rooney. Sasa Manchester United wanakwenda kupata namba 9 asili wa mpira. Marcus Rashford atapunguziwa mzigo. Vipi kwa wakina Anthony Martial? Tutajua. Erik ten Hag anaendelea kukisuka kikosi chake baada ya Mason Mount na Andre Onana. Sasa ni Rasmus Hojlund. Na baada ya hapo, next stop, guess what? Fiorentina katika jiji la Florence, ambapo pale wanakwenda kumchukua mtoto wa Kiafrika Nourdin, no, Sofyan Amrabat. Hawa ni wanafanana kidogo. Unaweza ukiangalia hivi wanaelekeana, lakini huyu Sofyan Amrabat ni ndugu na Nourdin Amrabat. Kwa hiyo unayemzungumzia hapa ni kiungo mkata umeme anaitwa Sofyan Amrabat. Huenda ukawa ndio usajili wa mwisho wa klabu ya Manchester United, kwani usajili unafungwa Agosti 31, usiku wa saa 6 wa Agosti 31, ambayo itakuwa ni mwisho wa mwezi huu. Tukitoka hapo twende katika jiji la Turin nchini Italia, ambapo klabu ya Juventus
wapo tayari wamesikiliza ofa ya mabadilishano kati ya mshambuliaji Dusan Vlahovic pamoja na Romelu Lukaku. Kumbuka mtazamaji, nyuma mashabiki wa Juventus waliwahi kumkataa Lukaku. Walisema Lukaku akija katika timu yetu sisi tutamuua. Niweza sisi tuondoke au Lukaku acheze hapa. Hawapo tayari kumpokea Lukaku. Kwa nini? Lukaku amecheza Inter Milan kwa pale Italia. Na kama unavyojua Inter Milan na Juventus ndio mabwenyenye wa nchini Italia. Hawa watu wana uhasama mkubwa sana kwa sababu Inter Milan wenyewe wanajiita ni matajiri wa jiji la Milan, wakati Juve wenyewe wakiwa ni mataikun wa jiji la Turin chini ya Andrea Agnelli. Na mchezo baina yao huwa unaitwa Derby d'Italia. Derby d'Italia ndio utambulisho wa mchezo kati ya Juventus na Inter Milan. Kwa hiyo wana uhasama. Na mara nyingi Romelu Lukaku amekuwa akirusha vijembe kwa klabu ya Juventus. Alishawahi kusema yeye kwa Italia timu ambayo anaona anaweza kuicheza ni Inter Milan peke yake na sio klabu nyingine. Kwa hiyo mashabiki wa Juventus walichukia kile kitu, wakamwona Lukaku kama amewadharau. Kwa hiyo hawapo tayari kushuhudia uhamisho huo. Hii swap deal, nani atakwenda kunufaika? Dusan Vlahovic amekuwa na fomu ya kusuasua baada ya kutua Juventus kutokea Fiorentina. Majeraha yamemwandama zaidi. Wakati huo Romelu Lukaku naye hana msimu mzuri akiwa na Chelsea, na pia hajawika ipasavyo akiwa na klabu ya Inter Milan. Sasa Inter Milan baada ya kumsajili Marcus Thuram, sasa wanajiandaa kwenda kutafuta striker mwingine ambaye atamreplace Romelu Lukaku. Mashabiki wa Chelsea, the Blues, mnasemaje hiyo swap deal? Dusan Vlahovic, peleka Lukaku, chukua mtambo wa mabao kutoka nchini Serbia. Sasa bwana, naondoka wa Turin, takurudisha tena London hapo hapo ambapo Harry Kane yeye bwana na Bayern Munich baada ya kushindwa kuonana face to face na mwenyekiti wa Tottenham Hotspur Daniel Levy. Sasa Bayern wanachoamua kukifanya ni kuongeza ofa yao kutoka paundi milioni 80 kwenda paundi milioni 100 za Uingereza, ambazo ni zaidi ya bilioni 300 za Kitanzania. Sasa ishu kubwa hapa sio Harry Kane, wala ishu kubwa sio Bayern Munich. Ishu kubwa ambayo ipo hapa ni Daniel Levy. Daniel Levy manyo layola hayati huyu, katika uhai wake aliwahi kukiri kwamba moja kati ya watu ambao ni wagumu zaidi kufanya nao kazi ilikuwa ni Daniel Levy. Ya bwana, huu jamaa mpaka unapata mchezaji kutoka Tottenham Hotspur sio mchezo. Yani ufanye kazi kweli kweli. Huyu jamaa ni mgumu bala. Wanaelewa. Mawakala wote wanamjua. Sasa Daniel Levy ameshakomalia chini ya paundi milioni 200. Hamwachi Harry Kane. Usijisumbue. Harry Kane mkataba wake unaisha mwakani. Yeye Harry Kane anasemaje? Kumbuka Harry Kane amebakiza goli chini ya 50 kuweza kuivunja rekodi ya Alan Shearer ya ufungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Je, atakuwa tayari kuondoka? Na tangu ameanza kucheza Spurs, Harry Kane hajawahi kuvaa medali ya taji ya aina yoyote ile. Kwa hiyo wao, yeye amekuwa kama msindikizaji. Anawatazama tu wenzake wakina Kyle Walker, wakina Brian Gill, wakina Eric Lamela, wamehama Tottenham Hotspur, walipokwenda wameweza kutoa mataji, lakini yeye Harry Kane bado kabakia empty, au kwa Wahindi wenyewe wanasema nehi, ana kitu. Sasa tuone hii drama itaishia wapi. Daniel Levy atakubali kukunjua moyo na kumwachia Harry Kane kwa dau ambalo Bayern Munich wameweka, au ataendelea kukomalia mpaka pale atakapoondoka bure? Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kwamba mchezaji mwenyewe inabidi afanye maamuzi magumu. Sasa Bayern, kumbuka hawana striker. Striker wanayemtegemea ni Eric Maxim Choupo-Moting. Sasa
tutaona. Bayern wanamtaka kwa nguvu sana Harry Kane. Tusubiri tuone. Cha kufanya wewe mtazamaji wa Gama Media ni kwenda katika YouTube na kusearch Gama Media. Sasa ili uweze kufanya unyama zaidi, subscribe, bonyeza alama ya kengele ambayo utaiona hapo. Baada hapo wewe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za Nje ya Box. Pia katika mitandao ya kijamii tutapatikana kama Gama Media TZ. Till next time.